Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Mimi mwenyewe nina vitu vya kuapprove mashabiki zangu kwa sababu nilivotoa nyimbo yangu mashabiki wengi wakajua nimebahatisha tu. So na nishapigiwa simu na ma manager wengine kabisa kwamba wewe mfanyaje? Wengine wanajua labda tunatumia ushirikina wengine nini. Suko imetoka sana au ina kwa sababu lakini mimi nasema kwa nikaambia uongozi subiri mimi na vitu bado ambavyo mashabiki hawajaviona. Unajua lazima uwe Yesu. Kwenye kutafuta lazima uwe Yesu. Mimi unajua yatima ndo anapenda watu. Nyimbo yake. Nyimbo yake akasema nyimbo yangu nimemuibia vitu fulani. Lakini for real yani nikasema kwamba ni msanii mkubwa au? Yeah, ni msanii ambaye watu shampa sikio tayari. Yaani kabla yangu mimi kunipa sikio. Ongea na Sauda. Kila Jumamosi na Jumapili, saa 3 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.